Hey, excuse. Aniaje? Poa. Aki, nipata mtu aki mzungumzie kwa dating site. Atakuwa nipige picha nimtumie. Nini? Picha. Umepata nini? Mzungu kwa dating site. Atakuwa nipige picha. Nani hiyo? Hii wasichana wa hii. Wewe unakaa kwa hii kijiji? Kwani hujaniona? Mushinda huku. Kwani tufanya nini? Badala kwa ufikirie jinsi utapata mtu wa hapa mtaani, hapa kijijini. Wewe unafikiria mzungu? Wewe una quality ya kuwa na mzungu? Si ndio. Kwani shida yangu ni nini? Mzungu anapenda vitu slim. Mimi aja specify Kenya nataka. Nikuulize. Wewe unaweza kaa na nyoka? Nyoka? Kwani unaishi na nyoka? Wewe unaona kwa TV? Wazungu wanakaa na nyoka, maumbwa, paka na jicho kama hii ngumi. Paka. Unanivunja moyo. Sasa naogopa umbwa. Unaogopa umbwa? Hey, si unaona? Lakini kwa sasa tu nipige tu selfie. Nipige tu tafadhali picha tu tafadhali. So umeona mtu akupata ni mzungu, si ndio? Ongea kitu. Ongea na lugha nzuri nisikie raha kidogo. Lakini nipige tafadhali nitumie. Sasa nikupige. Lakini wacha wazungu hawataki vitu kama hivi. Sawa basi. Niwacha nikwambie tu ukweli. Mzungu nipige tu, guy. Alafu make sure hiyo smile imetokea vizuri. Hiyo smile kwanza. Eh? Aya. Iko sawa. Sika. Okay. Kwani ushapiga? Kitambo. Wa. Siko mbaya. Ujipige picha na smartphone. Sasa si wewe ndio uko hivyo? Si wewe ndio uko hivyo? Kwani mimi? Ukipiga mtu picha unaifocus, alafu ikitokea box ya green unapiga hapo, sasa mtu anatokea clear. Sasa mimi nilikuwa naenda zangu, kwa nini hiyo mambo ya focus, sijui ya kupofundi, sijui ni nini? Nimekuita tu nisaidie. Sasa kama nakusaidia, msaada wangu unaona bure, sio? Acha basi nikwambie, basi siko ubaya. Aki unanisumbua. Nipige tu. Umepiga mswaki? Hiyo ni kawaida yangu, lazima. Imetokea aje, nione. Wa. Aki. Acha kunisumbua. Unanilipa sasa. Maki sasa mimi sikuelewi. Aki siko ubaya. Mimi sikuelewi. Hata ukungoja hata nitaendeze kwanza nguo. Uacha nikwambie kitu kimoja. Unaona ndovu? Ndovu ni mnyama peke yake ambaye wazungu wanapenda kuenda kwa msitu, wanaenda kuangalia, wanapiga picha mnyama, wanamwacha huko. Hawabebi ndovu. Wazungu hawezi kaa na vitu kama hivi. Wewe tafuta kijana hapa mtaani, upate mtu akuoe. Wewe mambo kutafuta. Sema tu uko na wivu na mimi kupata mzungu. Wivu wa nini? Acha enda tu utafute wako basi. Hata sura yangu tu itaweza hata hivyo nikimtumia. Ah, sasa kama inaweza mbona ukaniita? Mbona umeniita? Sikuto unisaidia kupiga na unipiga ni kama utaki, kuna roho chafu. Sio mbona roho chafu kwenda zako wewe. Roho chafu tu.